Ni kweli, sio umesikia, ni kweli na ni jambo lipo. Na ni jambo ambalo kama mashabiki na wanachama wa Simba tumedhamiria kuifanya. Nafikiri kama jinsi ambavyo ulivyoona, sisi tumesema na tutaendelea kusema, hatuendi kuomba dua bali tunakwenda kumshakia Mwenyezi Mungu. Kuna namna ambavyo kama kuna mtu yote ana dhamira mbaya na klabu yetu ya Simba, kwa sababu wana Simba wanaumia, wana Simba kila siku tunaendelea kulia, kama amedhamiria ubaya basi Mwenyezi Mungu atakwenda kumhukumu. Kwa hiyo yote kwa yote, ni kweli tumekwenda kumshakia Mwenyezi Mungu katika hili. Na lini mataraji kwenda kulifanya hilo jambo? Tumesema tarehe 22. Tumesema tarehe 22 ndiko ambako wana Simba tutakutana kwa pamoja na umoja wetu, tutakwenda kumshakia Mwenyezi Mungu, kwa sababu sisi tunaamini siku zote maadui wapo. Na ndio maana Mungu akateremsha vitabu na maneno yapo, na mwisho wa siku akasema niombeni nitakupeni. Kwa hiyo sisi dhamira yetu na nia yetu ni kwenda kwa Mwenyezi Mungu kumshakia. Tunaamini kwamba wako watu kwa nia zao dhaifu, kwa nia zao mbaya, kuna namna ambavyo Simba haipati starehe na wana Simba hawapati furaha. Kwa hiyo tarehe 22 tumedhamiria kweli, na niseme tu kupitia nyinyi hapo radio, kwa mshabiki wote, mwanachama wa Simba yote anataka kuchangia katika hili, nafasi iko wazi na mipaka iko wazi. Anaweza kwenda kukutana na Shabani Mpira Pesa Magomeni pale Mikumi, akampa utaratibu, akaona namna ambavyo na yeye anatoa jasho lake na mchango wake ili kuhakikisha kwamba hili jambo linakwenda vizuri na linakwenda sawa sawa. Kwa hiyo kwenu nyinyi mnaamini kwamba Simba haifanyi vizuri kwa sababu kuna watu hawataki mema? Mimi nafikiri Mwandike, moja katika waandishi bora, Mwandike ni mwandishi bora, na unafuatilia taarifa ziwe za usiku ziwe za mchana. Juzi nafikiri kwa maana kwamba ndani ya wiki 2 mpaka wiki 3 ulimsikia mwenyekiti wa bodi wa kurugenzi wa klabu ya Simba anasema wako baadhi ya viongozi wako ndani ya Simba au wako nje ya Simba, pindi endapo Simba ilipokwenda kufungwa wanafurahia. Maana yake huyu anakuwa mtu mzuri au anakuwa adui ndani ya Simba? Mwandike anakuwa mtu si mzuri, kwa sababu sisi hatuna uthibitisho wa 100%, na ndipo maana tumesema tunakwenda kumshtakia Mwenyezi Mungu. Mungu ana uwezo mkubwa wa kuona kama kweli jambo lipo, atakwenda kulihukumu. Kwa hiyo hili mnaamini kwamba ikawa suluhisho kwa Simba? Mimi nafikiri ni hatua moja, kwa sababu lazima tukubali Mwandike, slogan ya Simba nguvu moja imebaki kwenye jina, lakini kwenye umoja mwenyewe asilia haupo. Manake kila Simba mwana Simba muamini Simba mwenziwe. Kwanza hii tunakwenda kuitengeneza imani kwa wana Simba ili kuona namna ambavyo slogan ya Simba nguvu moja inarudi na wana Simba wote wanaongea kitu kimoja. Unajua? Kwa sababu pale tunapokwenda kumshakia Mwenyezi Mungu, maana yake kwamba kila mmoja anakwenda kumsafinia nia mwenzake, kumuona kwamba mwenzake yuko sawa sawa, mwenzake yuko vizuri. Kwa hiyo nia moja, kuna namna ambavyo sisi tumeona kwamba tukifanya hili jambo kwanza tutarudisha umoja katika Simba. Maana yake kila mmoja atamwamini mwenziwe. Lakini Simba yenyewe kwa hivi sasa inasemekana kana kwamba kuna makundi. Unadhani hili pia haliwezi likawaumiza nyinyi wenyewe? Mwandike, kama yuko mbaya anashiriki kuhujumu Simba itakwenda kumuumiza. Na hili si kwa sababu tu wanachama wa Simba, na hili hata kwa baadhi waandishi ambao wanatumika kwenda kuhujumu Simba Sports. Tumesema tunakwenda kumshtakia Mwenyezi Mungu. Mwandike, hofu yako nini ndugu yangu? Hadi waandishi nao nasema hivi, kama yuko mwandishi anashiriki kwenda kuisaliti Simba, kama yuko mwandishi ambaye yeye anatumika kutengeneza propaganda ili mradi Simba isitulie, wao wote wanakaa katika kapu moja kwenda kumshakia Mwenyezi Mungu. Mwandike, una hofu ya nini katika hili? Mimi sina hofu, naona mmegusa hadi kwenye waandishi. Basi kama Mwandike una hofu, tuendelee kutuombea dua Mwenyezi Mungu akubali malalamiko yetu, Mwenyezi Mungu ayasikie malalamiko yetu. Lakini sisi hatumkusudii mtu, tunapokwenda kukusudia kila mmoja kuona namna ambavyo yeye anakaa kusaliti Simba na kuihujumu, ndio mashtaka yetu tunapeleka kwa Mungu. Kwa hiyo Mwandike, kuwa vizuri, kuwa sawa sawa. Waambie waandishi wasitengeneze propaganda kwenda kuivuruga Simba. Wana Simba wameamka na wanakwenda kumshakia Mwenyezi Mungu kwa aina ya watu kama hao. Sasa kama wale wa upande wa pili ambao ni watani zenu wa jadi, wao si wale ni watani Mwandike, wale ni watani, na Mungu ni hakimu mzuri, anajua kwamba huyu yuko serious, anajua kama huyu yuko mtani. Kwa hiyo wale ni watani, ni watu ambao tayari wameshapitishwa na haki sisi kututania, wana haki sisi kuzungumza na sisi katika msamaha. Lakini kama viko vitu ambavyo vinatoka nje ya utani, basi vyote kwa vyote tunamwachia yeye aliumba mbingu na ardhi kwenda kuvihukumu. Kwa hiyo hata Ali Kamwe mmemsamehe licha ya kuzungumza kwamba kuna vitu vingi anavipata kutoka klabu hiyo ya Simba? Mimi nasema hivi, kama yuko mtu anapanga hujuma ya kutuhujumu Simba, Mwandike, hiyo ndio msingi wetu. Tunakwenda kumshtakia Mwenyezi Mungu, kwenda kuliangalia katika hili. Mwandike, waandishi, wacheni hofu. Sisi tunakwenda kuzungumza na Mungu wetu anaomba mbingu na ardhi, tunakwenda kumuomba juu ya hili. Mwandike, wewe imani gani? Mimi ni Muislamu. Unapokuwa na shida kabisa inakushika kabisa, nani unakwenda kumuomba? Mungu. Nani unakwenda kumshtakia? Mungu. Ndiko Simba ambako ndio tunakuelekea kukupeleka mashtaka yetu kwa Mungu. Kwa hiyo Simba limewashika kabisa, mko pabaya.
Nasema ndio huko tunakuelekea kwenda kumshtakia Mwenyezi Mungu. Mwandike Simba hatuko babaya. Kwenye ligi NBC kuna mechi 30, mwandike Simba amecheza mechi 5, si ndio? Ndio. Amepoteza mechi moja. Simba amefanya vibaya kiasi kwamba yuko kwenye mbio za ubingwa. Yupo bado. Mechi za kimataifa ni mechi 4, 6 zinalikuwa kucheza mechi 5. Tumecheza mechi ngapi sasa hivi? Tumecheza mechi 3. Tuna mechi 3 mkononi. Tumecheza mechi 3 lakini tuna mechi 4 mkononi, mwandike. Kweli hatuna pointi. Unaweza kusema Simba hana matumaini ya kwenda robo finali. Sasa kwa nini machukua haya maamuzi wakati mnakwenda vizuri? Tunakwenda kuwashakia watu ambao wana visokoro kunyi na kuangalia vibaya Simba. Hao ndio tunakwenda kuwashtaki, mwandike. Sasa kama timu inafanya vizuri mnakwenda kushtaki nini sasa? Simba mambo mazuri. Mwandike. Tunakwenda kushtaki watu ambao wanalala wakiamka wanataka kuiombea mabaya Simba ifanye. Tunakwenda kushtaki kuona namna ambavyo mwana Simba juu ya mwana Simba inapofanya vibaya anakwenda kucheka na kufurahi kwa namna ambavyo Simba imefanya vibaya. Sisi tunakwenda kumshakia Mungu. No discussion, mwandike katika hilo. Kwamba waache mara moja kuisemea vibaya Simba. Nimesema no discussion, mwandike. Tunakwenda kumshtakia Mwenyezi Mungu. Hakuna mjadala katika hilo. Tutachinja kondoo, tutachinja mbuzi, tutachinja ngamia, tutachinja kuku ili kuhakikisha maombi yetu tunapeleka kwa Mungu. Tarehe 22 wapi itafanyika hilo dua? Bado haijawa official wapi tutafanya, mwandike. Mbona una haraka? Mwandike, hii ni vita. Nataka nijue. Vita ni akili. Mwandike, wewe subiri dua tu, lakini useke kujua wapi inafanyika. Ikiwezekana mwandike kama jirani kako kuna paka mweusi wetu, ambie tu ili tuje kumchukua naye tuna shida naye. Paka mweusi? Yes, kama ipo kwa jirani yako tuambie, si bado tuna shida naye. Nena usikaje paka mweusi sasa. Mwandike ili no discussion. Wanachama wa Simba wameamua, mashabiki wa Simba wameamua kwa umoja wetu tunakwenda kumshakia Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo na mimi nikitaka kushiriki na usika pia nikija hapo. Sifikiri hilo, mwenyekiti ndo anaweza kulijibia hilo. Aidha una nafasi hiyo au huna, wasiliana na Shabani Mpira Pesa ndani ya Magomeni Mikumi. Yeye ndo atakwambia kwamba je, una haki ya kushiriki au la. Si dua. Nasema hivi, yeye mwenyekiti ndo ana mamlaka ya kujua nani anashiriki, nani ashiriki. Okay, sawa. Lipi neno lako kwa wana Simba kuhusiana na hili? Wana Simba kikubwa ni tungane mkono, tubaki kwenye dua na sala, tupeleke kwa maombi kwa Mwenyezi Mungu ili aweze kutukubalia, kwa sababu nia na mazumuni kuona namna ambavyo Simba inarejea kwenye makali yake, na Simba tunazungumza lugha moja ya Simba, slogan yetu ya nguvu moja. Shukrani sana kiongozi. Nikushukuru sana mwandike, niwashukuru sana wapo radio, mnafanya kazi kubwa, mnafanya kazi nzuri. Mungu aendelee kuwalinda. Asante sana. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.